Churo yuko sawa? Churo muko team? Ebu nione team? Ebu nione Kanu? Ebu nione Kanu? Tumeamua na Kanu? Tumeamua na rais wetu ni nani? Ati ni nani? Ati ni nani? Ati nini? Ati nani? Mmeamua? Unajua? Kuna wanaume watatu wanataka rais. Kuna mmoja ametuambia wa Kenya kwamba akifaulu atapatia vijana bangi. Mumesikia huyo? Kuna mwingine pia amesema akifaulu atapatia vijana wilbaro. Na kuna yule amesema atapatia vijana shilingi 6,000. Mutafuta gani? Mutafuta ya wilbaro ama ya bangi ama ya pesa? Pesa mfukoni? Pesa mfukoni? Sindio? Mumejionea pia kwamba hiyo team anaitwa Kenya Kwisha. Naitwa nini? Hiyo team ya kina Ruto hiyo. Gurane? Inaitwa Kenya Kwisha, sindio? Unajua kwa nini wanaita Kenya Kwisha? Hata yule wameleta kama governor ya Nairobi, hawana pesa. Wameangalia makaratasi yake, makaratasi ni fake. Scam. Yaani scam. Sasa kama hiyo ndio aina ya viongozi wanataka kutuletea ati kutawala Nairobi. Sio ni Kenya Kwisha? Sio ni Kenya Kwisha? Hata ile ya Kakamega. Mwenye anataka kuwa gavana kule Kakamega pia. Makaratasi ni fake. Makaratasi ni scam. Ndio maana wanaitwa nini? Kenya Kwisha. Kwa hivyo sisi kama watu watiati, tumesimama imara katika chama cha Kanu. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Raila Amolo Odinga. Ehe. Nani governor ya Baringo? Ebu sema nisikie. Nani governor ya Baringo? Nani governor ya Baringo? Ehe. Nani senator wa Baringo? Ebu sema nisikie. Nani senator ya Baringo? Chemtuma aende wapi? Aende wapi? Alale. Aende wapi? Alale. Aende Kabartonjo. Sindio? Ehe. Nani women rep? Nani women rep? Nani women rep? Jebe jebozu? Ehe. Nani mjumbe? Nani mjumbe? Mjumbe ni nani? Mjumbe ni nani? Na MCA ya hapa Churo ni nani? Wapi yeye? Wapi yeye? Wapi MCA? Kana hiyo ni? Baba yao. Mumeamua huyu jamaa arudie. MCA arudie. Aende county. Alete mama mazuri. Basi, salama jamani. Oh, memaliza?